Mimi changamoto yangu nilio experience airport ni gharama. Nilinunua pale mat plug ile, nilikuwa na charge ya Tanzania ambayo nilishajua haifanyi kazi huku, nikawa natafuta mat plug, nikanunua kale kadude ambako ni 8,000, nikanunua 50,000 pale. Sauti za ughaibuni. Unaona tofauti, kuna utofauti wa mwalimu atazami wanafunzi kama ambao hawajui. Yani ni ile naiita mimi Socratic method kwenye falsafa, ambapo mwezeshaji au mwalimu anawatazama wale kama wenye kitu, kuna kitu wanajua ila hawajaweza kukipatia maneno au taswira. Kwa hiyo anawawezesha ninyi kupatia kile kitu ambacho mngehitaji kujua, maneno. Sasa inatoka kwenye teaching inakwenda kwenye facilitation. Umeona? Kwa hiyo hiyo modality ya kufundisha unaiona vyuo vya huku imeshakuwa natural sana. Lakini sisi kwetu bado wanafunzi tunajichukulia hatujui na tunaona walimu ndio wanajua. Umeona? Hata kama mwalimu yeye amesomea huku, ana hizo skills za kufacilitate, bado kuna pressure ya mwanafunzi kujiweka kwenye sehemu ambako yeye anaona hajui, alafu anahitaji kujuzwa. Baada ya kusema nahitaji maelekezo niweze kujifanyia kazi, niweze kufanya kazi. Kwa hiyo darasa linabadilika sasa, kutoka kwenye lecture ya saa zima mwalimu anazungumza, ninyi mnauliza maswali, kutoka kwenye mwalimu anawauliza nyie maswali, mnatoa mawazo na unatoka hapo umeelewa. Sasa hizo difference ndo zinapelekea pengine thamani ya elimu ya nje inaonekana ni kubwa kidogo. Mimi bado nitabaki hapo kwenye swala la elimu. Naam. Tumekuwa na wasomi wengi ambao tukienda mbele tukurudi nyuma, sawa, tukatae, lazima tuonyeshe ile appreciate vitu, kwa maana sisi kama nchi tunajivunia kuwa na wanachuo wengi na vitu kama hivyo. Lakini iko namna fulani mchango wa elimu ya Tanzania na wanaopata hiyo elimu wenyewe, unapokuja swala la kurudisha kwa jamii, tunaweza kuona kwenye mataifa ya wenzetu, unaposema taifa lina wasomi, kuna vitu vinakupelekea unaona kabisa ili taifa lina watu ambao wana elimu, wanajua kwa nini wako darasani. Japokuwa wanaweza kuwa na mapungufu yao kwenye elimu yao, kwenye baadhi ya vitu, huwezi kuwa perfect kwenye kila jambo. Ile mentality ya wanafunzi wa Kitanzania na kukompiti na elimu au na wanafunzi wa vyuo vingine, for example tu Kenya, chukua ile comparison kati ya elimu ya Kenya na elimu ya Tanzania, kama kulifanya kama general, unaionaje hiyo? Mimi nafikiri mzizi wa tatizo unalolisema au changamoto ni kwa sababu elimu yetu ya Tanzania imekaa katika mfumo wa bora uwe chuoni, sio kwa kusoma kitu ambacho moyo wako unapenda, ila kwa kuwa alama zako za kidato cha 4 au cha 6 zinakuruhusu wewe kusoma hivi. Ndio utaona matokeo ya form 4, form 6 yakitoka, umepata ngapi swali la kwanza, swali la pili, hizo zinakuweza, unaweza kwenda teaching kwa hizo, kwa mfano. Kwa hiyo mtu anaona kama hujapata chochote uwezi kwenda hata kufundisha au polisi. Unaona kana kwamba kufundisha na upolisi ndio kimbilio la ambao hawajapata. Sasa inatoa mwanya kidogo wa mtu kuchagua tasnia anayohitaji. Yani mimi nataka kusomea uandishi wa habari. Kwa hiyo mtu tangu form 4 anajiandaa, anajua ni uandishi wa habari. Nachojifunza kwa wanafunzi huku, hawaendi kusoma kozi kwa sababu hawana cha kusoma. Hapana. Yani mwanafunzi ana sababu nyingi kwa nini yuko kwenye lilo darasa. Umeona? Na unaona utaratibu vioni wa wanafunzi kuchagua kozi. Ziko kozi nyingi, wewe unachagua unayotaka kusoma semester hiyo. Yani ni mwendelezo wa kuwapa mazingira watu kuchagua kusoma kile ambacho kina appeal. Bahati mbaya unaona sisi kwetu msingi au tuandai kuchagua. Msingi badala yake unatuchagulia pa kwenda. Mimi ndio maana nakwambia mfano, mimi nikiwa kidato cha 3, darasa letu tulipewa opportunity ya kuchagua masomo 7. Kwa hiyo tulikuwa na masomo 7, alafu la 8 ni chemistry, la 9 ni physics. Ndio. Sasa tulipewa nafasi kwamba
unaweza ukaendelea kusoma masomo 7 tu ukaachana na chemistry na physics, au unaweza ukaamua kuchukua chemistry peke yake na mengine 7 ukaachana na physics, au unaweza kuchagua yote. Kwa hiyo mikondo yetu ilikuwa imegawanywa hivi. Mkondo A ni wale wanaosoma physics, kumbuka walikuwa watu 14. Mkondo B ni wale wanaosoma 7 yale na chemistry. Mkondo C ni wale ambao ni biology peke yake, yes, na vile vingine. Yes. Umeona sasa tayari mimi ilivyokuja kunikuta nilivyokuja kuachana na masomo ya falsafa na teolojia ya seminari, nikajikuta mimi sikuwa na physics kwa sababu sikuifanyia mtihani, nilipewa fursa nikaidrop. Yeah. Umeona? Kwa hiyo nilivyoidrop wakati ule nikiwa form 2, form 3, really sikuwa na yani naelewa na idrop kwa nini. Yani sikumbuki kupewa maelezo ya kina kwamba ukiachana na physics hutakuja kuwa daktari wewe, nesi, au mtu yote wa afya au pilot, yes, au engineer. Yani sikumbuki. Mimi nilikuwa na physics ni ngumu, kama unaona ni ngumu achana nayo, soma. Yeah. Sasa unaona kitu kama hicho, yes, ya msingi wetu sijui sasa hivi inafanyikaje, ila msingi wetu sasa umeshaniondolea fursa zote hizo za STEM. Kwa hiyo nilivyokuja kugundua nilijilaumu mpaka leo. Kwa sababu physics mimi nilikuwa naweza kupata C au D ambayo ndio vio vingi vinahitaji, ila mimi nikasema ngaika ya nini. Mimi ningependa kukuuliza swali kwa faida ya mtazamaji, na moja ya mtu wangu wa karibu sana huwa ni kila nikikaa naye tukiwa tunazungumzia swala la elimu ya Tanzania. Kuna elimu ya sekondari, afu kuna ile elimu ya ufundi. Tunaona kwenye haya mataifa watu wengi sana ambao wenye maisha mazuri, yeah, wenye magari mazuri, majumba mazuri, watu wenye uwezo kwa kifupi, right, watu ambao wanafanya sana kazi za mikono, yeah, mechanics jobs, unajua kazi zile za kujishughulisha. Wao kwa ushauri wako, au kwa unavyoona, kati ya elimu ambayo tunasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, right, na ile elimu ya ufundi mtu anaenda kwenda kusomea labda masuala ya kuwa fundi uwashi, carpenter, right, wao ulikuwa unaona nini? Kwa sababu ni kama zile shule za ufundi ilifika wakati kama serikali kama haipi kipaumbele kwenye zile, lakini nadhani ule ungekuwa ndo uti wa mgongo zaidi kwa taifa, lakini serikali imeona kama hapana, tuache tuwekeze nguvu zaidi kwenye upande huu wa elimu ya sekondari na nini. Unaona vipi utofauti wa shule za ufundi na hizi shule za sekondari katika kuzalisha watu wenye uweledi na uelewa zaidi? Ni kweli, nafikiri ni kwa muda mrefu kwamba sisi kama Watanzania hatujawa na msisitizo wa kutosha kwenye masomo ya STEM, sayansi, teknolojia, engineering na mahesabu, ambayo ndio yanaleta kazi nyingi za mikono hizi za ufundi, yes, watu ambao ndio wanaopelekea miundombinu tunayoiona, yes, inakuwepo, yes. Kwa hiyo msisitizo umekuwa ni mdogo, na nafikiri kuna uwezekano kulikuwa na myth, yes, ambayo inapelekea watu wafikirie engineer lazima wamekwenda mpaka masters, yani ndio aweze kujenga gorofa au barabara iliyonyooka ya rami, yes, lazima ijengwe na mtu ambaye amesomea kwenye mazingira fulani, ambayo sasa hivi mimi naweza kusema kwamba mtu akitoka form 4 akawekeza kwenye kuanza kutrain kwenye mambo ya STEM, yes, STEM, tunaona kabisa ndio vijana wanaofanya kazi na wanafika, yes, kwa sababu uhitaji upo ni mkubwa. Yani uhitaji wa kujenga hiyo miundombinu ni mkubwa. Kwa mantiki hiyo ni kweli lazima watapata mapesa mengi. Umeona? Sasa msisitizo, nachelea kusema kwamba bado tunajikongoja mimi binafsi, lakini nafikiri tukitambua kwamba hakuna step ya kufikia ili uweze kuwa fundi mzuri, badala yake unajiandaa kuwa fundi mzuri kuanzia mwanzoni, yep, na labda taasisi zetu zikiandaa hayo mazingira, umeona, tunaweza kuproduce mafundi wazuri. Sasa hivi tuna marubani, tunasikia Watanzania huko wanafanya vizuri, lakini ndio maana tunawafahamu, ni wachache. Yani urubani unaonekana kama muujiza, lakini tungetengeneza mazingira ya kuwa na marubani mtaani, labda tungekuwa tunarusha ndege nyingi zaidi, kitu kama hii. Tukitoa urubani kwenye
elimu ya juu zaidi ambavyo tunafikiri tunaweza kutoa. Inawezekana. Mwalimu Nyerere International Airport. Pale kuna changamoto kubwa sana na watu wengi sana wamekuwa wakilalamikia sana tatizo linalokuwa linajirudia, watu kucheleweshwa kwa ndege, watu kucheleweshwa kugongewa pale immigration, mchakato wa ukaguzi pale kusachiwa. Unadhani ni nini ambacho tunapaswa tukifanye au tunatakiwa kukibadilisha au kukiboresha kwenye airport zetu? Hilo ni swali la msingi kweli, na mimi uzoefu wangu wa mara ambazo nimetumia ule uwanja, bahati nzuri mimi sijawahi kuchelewa kiasi hicho binafsi. Kwa hiyo experience ya kuchelewa sina kama yule mtu aliyeishi, lakini nimesikia kama unavyosema. Nimesikia na nafikiri tatizo la jam liko airport nyingi zilizo busy, kwa mantiki ya kwamba zile airport ambazo ndio hubs, ambazo ndio kama ni za muhimu, au kwa upande wetu ni za pekee. Kuna ubize na protocol za safari huwa zinahitaji steps ambazo lazima. Kwa hiyo inapelekea kuna mistari mirefu kwa sababu ya steps. Hata huku YVR yenyewe ukifanya timing mbaya unaweza ukapiga line mpaka ukachoka. Lakini unavyoona vitu kama YVR, ndege zinazotua na kuondoka, unaona kuna namna ambavyo vitu interval fulani watu wanapeana. Kuna vitu vingi ambavyo mfumo, yani system, teknolojia inafanya vitu vingi. Yani kwa badala ya kusekiwa na mtu, tayari kuna sehemu ukipita tu zile mashine zao, mitambo itapiga kelele au haitapiga. Umeona? Sasa wengine wanaenda mbali zaidi, uvuki hiyo moja tu, kwa kuwa moja inaweza ikawa na shida 2, 3. Kwa hiyo tayari wewe unachohitaji ni kutembea kupita ili mfumo uweze clear, alafu ni passport. Umeona? Lakini sisi nafikiri kwetu bado tunatumia watu wengi zaidi. Kuna steps nyingi zinazohitaji watu kucheck out. Kwa mfano check-in nyingi za mashirika ya ndege unafanyia mtandaoni, mabegi yako mtandaoni. Ukifika pale unatupa begi hapo, wewe unaenda zako, begi utakutana nalo kule. Sijajua hilo kwenye Julius Nyerere linafanyika kiasi gani, lakini najua bado kuna namna ambavyo muda unapotea kwenye changamoto hizo. Mimi changamoto yangu nilio experience airport ni gharama. Nilinunua pale smart plug, ile nilikuwa na charge ya Tanzania ambayo nilishajua haifanyi kazi huku, nikawa natafuta smart plug. Nikanunua kale kadude ambako ni 8,000, nikanunua 50,000 pale. Airport ya Tanzania kabisa, airport ya Tanzania. Yani kale smart plug ni kabox kadogo kana matundu mengi. Unakatia kwenye socket ili uweze kuwa na chaji yako kuingia. Huko nje ilikuwa ni 8,000, 10,000. Mimi nilifika pale kwa kuchelewa, kwa hiyo sikuweza, nikanunua 50,000 pale. Ilikuwa $35 kama sikosea. Kwa hiyo ukiingia airport tayari huko ni kama huko nchi nyingine, yani gharama zote zinabadilika. Kwa hiyo kwa pande Dar es Salaam kuna changamoto yote ambayo mimi kwa upande wa protocol za safari mimi sikupitia, nilikuwa cleared. Pengine labda kwa kuwa nilijipa masaa mengi. Masaa 3 yale. Kwa na tension ya kusafiri ndugu yangu. Naenda Canada alafu unachelewa. Nilijipa muda mwingi. Kwa hiyo ile ya kukimbizana ile pia inaleta hiyo habari ya kuona unachelewa. Haimaanishi mifumo yetu iko perfect, lakini ni kwamba kuna mazingira ambayo mengine ni mifumo, mengine sisi tunaweza kuyatengeneza pia. Kabla ya kwenda Canada, mwanzo ulizungumzia swala la Marekani pia. Kabla ya safari yako ya kwanza ilikuwa Canada, ilikuwa Marekani? Ilikuwa Marekani. Na kuja Canada ulitokea Marekani, nilitokea Tanzania? Nilitokea Tanzania. Ilikuwaje huo mchakato? Kwa hiyo nilikwenda mara ya kwanza nilikwenda Marekani kule. Safari yangu ya kwanza ya ndege. Paa angani. Mwaya wa kwanza kwenye uko wenu. Ingia kwenye ndege na kama mbona jengo hili. Wewe kaa watu 6 mstari mmoja, hii nyumba hii.
fika kule juu naangalia mawingu yako chini. Ni vitu ambavyo nilikuwa navishangaa. Hapo kuna ka screen unaweza unasikia matangazo. Changamoto hiyo unasikia marubani wanasema ile mzee ilinikuta. Wanatoa matangazo. Alafu mimi mimi niliamini tu katika ndege likitua tumefika. Sikuwa naweza kusikiliza Kiingereza vizuri kiasi hicho kwa wakati ule. Kwa wakati ule nilikuwa mtu labda niwe nimemwangalia hivi ndo naelewa. Ile rubani anaongelea kwenye earbuds wapi. Hebu nigusie kwa uchache, japokuwa sio kwa uchache, namna utakavyoona inakupendeza. Ugumu gani ambao ulikutana nao kwenye airport ya Marekani? Ile ndo umeingia pale kutoka Tanzania mpaka ndo umeingia pale immigration ya Marekani. Huwa pale kuna changamoto nyingi sana, maswali mengi sana. Ugumu gani ambao ulikutana nao pale? Ugumu wangu wa kwanza ni kutojua pa kwenda. Yaani sikujua ninaposhuka napaswa kwenda wapi. Yaani airport ile ilikuwa niliteremkia airport gani ya kwanza? ORD Chicago kule. Nilikuwa sielewi naenda wapi kwa kweli. Lakini kwa kuwa mageti yameandikwa kwenye tiketi nini, alafu unaona mnaambiwa zile screen ndege fulani mizigo mkachukulie labda wapi fulani. Ushapuo nilijitahidi kuwa nao. Lakini sikujua pa kwenda. Sikujua kwamba inabidi nikachukue mizigo alafu ndo nikakutane na maofisa wakague. Hivyo vyote nililazimika kuwa nafuata watu mkumbo, yani watu wanavyokwenda. Kwa ofisa mimi hakunioji mambo mengi sana. Alichukua passport yangu nakumbuka, kaicheki. Nikatoa zile dokumenti zangu zilikuwa straightforward. Nikamgei. Kwa kweli sikuwa na changamoto ya kunitishia kwamba Mungu wangu narudi sasa nyumbani. Hapana. Na the same time nilibahatika kuwa na Mtanzania amenisubiri. Hata Marekani pale walikufahamiana na Mtanzania, alikuwa mama amenisubiri. Airport yangu ya Chicago. Sasa nilivyotoka Chicago, ilibidi nafikiri ni hapo Chicago airport yangu ilichelewa, ndege ilichelewa kidogo. Wakatoa ofa ya watu ambao wangependa walale pale wasafiri kesho yake. Wangewalipa hela. Mimi ofa sikuichukua. Mimi namwaza mama atakayenipokea. Lakini nilikuja kujua baadaye kumbe yeye anaona ndege zikichelewa. Ndege anazo taarifa. Akawa anaona itachelewa na nini. Kwa muhaya ulikuwa ule ile excitement ilikuwa ni kubwa sana, mwili ushachemka sana. Kabisa. Let's talk about professionalism kati ya migration wa mataifa ya wenzetu. Ukianza na Marekani na pale nyumbani kwetu Tanzania. Au kwa Tanzania tutaifanya kama kwa Afrika kwa ujumla in general. What the professionalism ambao unaiona? Kwa Tanzania nimetumia Julius Nyerere. Kia inaitwaje ile? Ile Kia ni Kilimanjaro International. Alafu nimekwenda airport ya Ethiopia, Addis Ababa kule. Niseme kwamba ni sehemu moja ambapo kama taifa kuna jitihada za makusudi za kuona kwamba watu wanapita wanaingia na kutoka kwa namna ya hali ya juu. Jitihada hizo kwa upande wa experience yangu naziona. Naona kabisa kwamba watu pale michongo sio mingi. Neno michongo linatumika hapo. Michongo sio mingi pale. Ni kwamba unakwenda kwenye dirisha fulani, unahitaji huduma hii, inatokea kama ambavyo inatakika, mabegi yanakaguliwa, unakwenda. Hakuna mambo mengi. Hakuna mambo mengi kwa kweli. Yaani mambo mengi yakikaribia kutokea, nafikiri ni kwa sababu nyingi tofauti na zile za kawaida. Lakini mfumo. Lakini mimi kwangu, kwa sababu naweza kuongelea experience yangu, sijapitia mambo mengi. Maafisa wapo, matangazo kwenye airport unasikia yanatoka kwa Kiswahili na Kiingereza. Yanatoka pale. Zile screen zinazoonyesha departures na arrivals
ziko obvious, unaziona nini, lakini pia mandhari ya airport zetu yanakuwa mazuri zaidi. Sio kama stendi zetu huko mikoani. Stendi za mikoani. Basi kwa Dar es Salaam pale kidogo yani kwa Terminal 1. Tunaweza tukasema rest in peace JPM. Alifanya kitu cha maana sana pale. Watu kama yeye wenye fikra wamefanya kazi kubwa kwa kweli. Okay, na kwenye upande wa hapa Canada vipi, changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kwa upande wa VR? Airport pale? Changamoto za airport mimi kwangu zinabakigi zile kupotea. Yani airport kubwa kama ile ni rahisi sana kupotea, maana hujui kama huko juu unapaswa kutokea chini au unapaswa kutokea juu. Na pale wa VR nafikiri departure huwa ni juu, arrival sijui ni chini. Kila nikiendaga pale napotea, lakini hizo ndio changamoto hizo. Kutojua gate gani, sijui mageti yako 70. Hizo mimi kwangu ndo nazio. It's a busy airport. Ndugu mtazamaji wetu, kama unavyoona na kama unavyoendelea kufuatilia show yetu, tuko live tukiwa na ndugu yetu hapa kabisa, akituelezea experience, akituambia ni kinaga ubaga kama ulivyosikia hapo, na tumeongelea vitu vingi sana na tumechambua vitu vingi sana, na bado tuna mengi sana ambayo tunatamani kuyajua kutoka kwake. Kwa hiyo nipende kukuambia ewe ndugu mtazamaji wetu, usikae mbali na sisi. Endelea kutufuatilia katika platform zetu zote. Bado show tunaendelea, mchakato ni mwingi, bado maswali ni mengi sana. Kwa hiyo leo tumeanzia hapa tulipoanzia na kwa kufikia tulipofikia, lakini nipende kukuambia platform zetu YouTube, Instagram, Facebook unatupata kama JBK Film Global. Tunahakikisha tunakuletea zile habari zote ambazo unapaswa kuzifahamu. Wewe ambao unatamani kuja kwenye mataifa haya ya wazungu, wewe ambao unatamani kwa ajili ya kuja kufanya kazi, unatamani kuja kusoma, unatamani kuja kutembea, kwa tunahakikisha tunakuletea taarifa zetu zote kutoka kwa watu tofauti.